Wangalizi Watukuf, Wahe chaîne libre de Comore, CJ Live, Nanazi Lamba partenaire Rikao, Sudo Tsanganiha, Vazima, Reneza, Mapicha Yahatuyanu, Haruma, Idunia Mafi, Tosana Salamu Nazimendeleni, Nimjihunda Hunu Masiwa, Nimtsana Mwema, Nimjihunda Bonze Mweko Morikao, ngabo walio tasiha kuja bwa kangwa walo masihu ngarimbushiro ni bahati njema na usikwa leo riwono aula rikaribishe mbabe mwananyasi Hasani Shamfi kawo ye ujula hele zina la Trezege kawo ye mengoni ne mazababi wa ungao mholo ze fikra zahera isi urende so oi rais azali rijeri hadisi sina ye rimjue bawi za fikra ya lonizo oliho dezihele zijao. Mwananasi Hasani Shamfi kutimjeni ya ukaye makatirlo nawe anu wandu mshindano nao walio kinumenyanyi wafanya komunike waonesa mahutajio ya hawe yavo ya ukana wanzao zevotizinu ziahirishiwa asibabu indri lo ukaya gabajafanyishi hare sansima wana watimize 18 ya hao mwezi unu na mwezi ujao kwa nako ujwa uvoti. Na mishinzi minzi kawa wa demande hamande seni kawa tuamba wala wamba warenge juzi ndo wai hatuwa yao. Na masuala menji kawa nungwa juzi sawa waonesa ukananga potuhuma. Eba mruja Hasani Shamfi ushangiriwe ziara isazali. Mjipangao mkwa hivenza. Mje mwende harumaze hile hizo. Eba opezo wa matuwa hao kabla rejanji ya harumao mpango mnafuwa hao. Wananyasi Hasani Shamfi wajua sulisha damu. Bismillahirrahmanirrahim. Nagesha bashinu hama ando nitamaniye radio chaîne libre de Comore nitamaniye wa Comore ko jimlifo hao haini mkomori hani bana liyo ramu dani rabonze ikengu ya shihar makhair na amani na salama nyezi mga jailie walo wade nyezi mga wanike bakhtia wanike ununu wa kharaka kama wabenze nyezi mga jailie wananyasi wakia wandu wa roha wanda tsa emaesha nyezi mga ya wabu jailie ikengu har makhair bao ya wabule zenzi haraka Rwalonzi yani nanu walo ulaya watu wana association Mwenyezi Mungu ajalie wa hunde association ya haraka kama wabenzi Mwenyezi Mungu yatukuze rais wa dola ya Komor al-Imam Azad fadhallah Mwenyezi Mungu atukuze mwanama SGG Nur El Fatio Mwenyezi Mungu atukuze mwanama Kapashia secrétaire général wa he et transport ni Ariane Mwenyezi Mungu yatukuze wananyasi wikao yatukuze mzee wangu bwana Musadarani Abdu president de l'assemblée ni mabieni assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh isa rivera ndokana ndokana rjeri hashirishi wa Komoro jimifao handani usailisha haini bahanu mkomori aliyo ya shemele amani e amani na usalama wa imasi wa izoni zo kutaji ya usoko wa jimifao haswa ndasi wandu la imile mwa edola ya Komoro fahamat raisi al-mawazir garchemelo aman ka amani na salama do riomba odunga nyesimga jelie e amani na salama ilio it ko continue nyesimga jelie hayni mkomori ya ilio bahani alio ya shemele e amani ta okay amani na salama wodo tajirimu wari hunda harimu maswa yako hakat sizinji na zinji wikao gayongizo ala train ala l'étranger wikao haini wakati haini usiku le juala ya mabayana mabayana nyezi mungu harijaili anga si harmi tini tukufuinu si akher si wikao mungu juhula la uwanze na milioni na milioni mungu juhula la hondani ya kitaba mlango prabati hindu ngobu kawo nga sijiriu haswabule amani na usalama boza ala dara rumasiwa e amani kajaparu la harmi tini ya Komori abangar shahidi zi ya wa Komori haini mkomori wa mialiyo ya umbe amani na usalama wikao izo nizuru umbe ya osi wa ngurahimile mua ya dola ngar shemelo e amani wa salama wa imasiwa e kayike zaidi kama kabenze insha Allah taala na sigarenda harima wa uchaguzi wa hizo election legislative za Komoro wikao na zendo za tsungue na zendo za tsungue e ma honorable wikao wa jao wa wakili le jumba la mawakala tena hamara ya bili abungar tsa ngar uke ukanemvu harima imasiwa ukanemvu harima mbavu izo ndezo do rumba wa Komoro haswa na sionro imile mwa daula al-Imam Azali kangarshemelo amani na usalama insha Allah taala mwananyasi Trezege afikiria ukana haureje imbabile suala rahuzisa ya opposition holi hunde communique wa itoa
waonesa ya ukana linda la kumbi la rema 2024 au la rema kabla ya yabo li janga la nzao li rema leo sabari waonesa ya ukana senia kabala ngiyo yabo wana wajafanyi wa resansma waonesa wajau ya ukana ya mzuani uliongazija kana udofanya transferi yende ya voti domoni hao mfano izo pia waonesa ya ukananga zanzozi jirisi wana ukwati tayari na hunungo tsodo hamba amanine haledara amanine haledara eba ngono kana wala wanrumshida nonao yabo gamtaho amani hoso ni mwana nyanyi wanruwa siyasa waliwa kinu menyanyi eba wanruwa tendezi inu mkaunga wepadzima nao ujo wapeshi ya mesaji hindi maraba menji mesaji na jove ya ndokana haini wakati rado harama uchaguzi petsopo chiza movement ya mbi izori emana mkomori ya tsaka wakata ambi utawa amani na usalama ikale dana wanu katuwa kapati difikultezi liyo arme emasi wa ya komori ngabo zinji mbi ziliyo ngabo ziliyo mbi nana ngabo zinji ni ya mazifanishi hao izona mnaza upeze ya mkomori haini wana liyo ushemele amani madhomana wika ungo maopoza leo wikao kwa wakili maopozisyon yaluambia ukana banu nwaretsi legila ukana haini wakati wajoka uchaguzi watu jisoma uvuma ya ukana warektifiye taratibu zinduaji wakazi na ujazifajishie endazi dukana nduka madizo zaisaza gabili linda omwezi ujao omwezi ujao nungu ujao arende harma ipremier tour ya hizi eleksyon legislative wajoti balbali za ukana ngeladhimu kabajavira jisasma wakatika uti hai shayoti haki ardi tena ngarambia ukana banu yoka ina ukira ina wakati onrotoda hali emali hatu tuna arma resasma wanu mkumori lehungu tsao enti ke bien en avance chaki tsa tsubula en arrière emali juru na arma resasma emali yaru milo juzar mili sasma ya election presidentiel yoku tuka falaplo shagabo wana ikawo watu ya 18 omwezi unu na ila dhimwe kausa upare 18 ya hujwa uvoti tukwabo sanga we rai yango no kanabo ngabo hakibo hari yabo shaizu kwa jazida ijuzi rakwenda arma za election presidentiel hakaga jazida ijuzi rakwenda arma za presidentiel ijuka ndo vakubwa solution ava chakwa jojo hima imachisa ifuziliwa elino irolo maudu wajoti ya nuwandu harma balibara izoni zila balibara harma kakara na rumbo juwa zitikaye harma masu wambu yofoti ya hawa wakati kawotu ndo alono wandu wafanya resansi mawia hawa shawa wajoju wa sulevi wa ambe shawa hii mizenungu zisangizo bi anavase na sendele yao sifleza fisuleo leo maudu wambu garendu ya harma resansi mate abangega tsao mazuki watu parsuwa maki respe au kasisi kardu maki ono respe na kiradhi kubaliane kabanu ya tsini hatu sonsi. Iyo de duwaru mbeo. Ya tsini hatu sonsi. Inu ya hao na hao wati oji mlifaye ya populasi ya komoriani. Omujitama wenti ya komori pia. Na reti ze balibala. Inu siku balibala. Inu siku balibala. Na kubaliane. Zeno kuzinu kata sifanchi yao. Na duwaru maze eleksiyo. Waweda uwede. Kwa tuenda izo mizimu ondu wa juwa wezo wafanyao. Shaka rujoka haba hayunu uti wakata wenda aramaresa suma. Na yisiga narlinda o siflemusa yifuzilo. Marhaba mwana matrezege manari homoona na rakumante mbabi ya kujualite sha amjwa uya ukana wanuke suwe ya resansma ya habunga sine ministeri ikawo iriwa edaraki ya utunda nungu hamanizo ne ministeri ya hezevoti ne ministeri ya statistiki ne amenajma mfano tutafe sha wao kajeka ubilike walinda uwa ukana ranziri habili voti ziyula uzire shehe le omwezi wa janvye ujao ikampanyibu lao desambro ya wao ika ubilike watunde mezinu uwa komori walone hakia hao ya uvoti ika uwa komori wawose watie mahakume na minane ya ujua wajiprezante wa voti ika irasasmeye fanyishihe mwana mkomori katuta hajwa ya ukana malipargani ya unge japara na shema na mkomori nganzo yende ya voti wa mwanzao ya wejo mkirisho kanangabu wana wapara 18 kwa wuhanza azali ula wahanyu ya wakangabu wapara 18 wuhanza mroaji ya wana wawuma prive nedroa ya hao ya uvoti ngono kanabu ngabu logiki wengu ili wakana mbwa mede ni wakati wale wawarama uchaguzi ya tuka balibale songo ziyoro ngambi wana ni majunalisti mbro nam izo tiru kuzata taa chayini suku wale réélection présidentielle, réélection gouvernorale, réélection législative. La semaine tu prends quoi? Tratibu ilisa uti ya balbala wa komori wa jimani. D'accord. Kudewa? Sintino haba satino wakati oshe mesa ina mna inu. Wakati oshe mesa ina mna inu. Yure resa ze vote juzi rende harma resa sma.
y a les élections présidentielles en 2024. Et ben nous, je suis nationale, ani iso ani ngueloka iyo hazidetsa ko. Parce que on doit nous aussi watu wangu, je suis osami, kacho ma crispe, mais ça ne le jeka kacho ma crispe. Ngar waste hiu parce que on doit zo hatu. Chazeno go katsu, katsenda kinam na ya. Moi, je suis en 2029, je dois demander l'essence, mais Fanchi. Ah, bah nous, nous avons un gros, il y a un gros. Ok. Il y a un médecin après la mort. Eh oui. Exactement. Médecin après la mort. Et il y a un gros, il me faut ça à fond. À la fin, je suis en train de dire. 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 Je na shwa miliki wende sirkali. Ah, shwa ungu wama kwa miliki ungu wama sikati na mvu. Hata utishangiba meti mgabu nigoni mwosiku wapo. Ngabu mdua kakandida malore ya kwa narmazeri kisho prezasiel. Ramshida ya subuti ya jarega za meti ya mbakana. Azali hata abu ngele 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 njom china. Sili wakaji yonde zinrabu. Paske azali su le president. Su le president. Ya ka president a 2002. Rafanyi haa. Va fanya coup d'état constitutionnel. Il y aura renouvelé massivement, il y aura ramené massivement que bâti. Avant qu'on ne soit qu'à coup d'état légitime, ou je. Chirango. Nam. Va fanya coup d'état constitutionnel. Il y a revenu à une charia, ou en voir une résolution. Il y a sauvé les Taïfs. Il y a sauvé les Taïfs. À 2000. À Mamazali. À Tanganyé Massouan Yomara. Rendez Harimam Bahir, comme quoi. Il dit. Il comme la réconciliation. Ya urekonsulie enzuani ne mweli ni gazija wakiratina shehirishi do sungulia ngwelewa mzee wangu Abdul Saifu notama akamingoni noroka kidazabio hizo bolero mhumedi saidie doko wakizimbeli abedi kolela abedi wapia watanganyika ilie masu wakipatima ilishe hirishini shudo turne hainisi wa warume ngwelewa doko abamitonu wabikana zelugozo pia zijiri ya namna iyo ngwelewa wakumori wakubaliana rende portoria Ad sabeba, ungotuwa miso fanyo fumboni, wanua wewe harima yeye akorde fumboni, wanua ilewa na kubaliana, donk leo gasibano yana mnaino, isho de sharia shirumi shida shiba dilo ni mshimu wa Zambi, ajaba dili, doktori kiligu ntama ha change bae, mwa hivyo nzali mamazali wa change, paske ali mamazali, nyesimu kumanza, hakika, nyesimu kumanza, shakotu sakava ali mamazali, ya badile sharia, parce que tu as mérité. Il a mérité d'avoir ce que tu as mérité. Al-Mamazali, tu as mérité. Très bien. Al-Mamazali, tu as mérité. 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 Etcetera. Et ils ont guise. Ah, exactement. Garamba, on garde combien on a. Parce que au moins, alhamdulillah, Rabbil Alamin, na shukuriye babanu, niyesi mwambakana, la inshakartu, la azidannaku. Wa inshakartu, illa azabu, la shadid. Et karja shukuriye, karna, niyesi mwambakana, urenje zizahata. Ujori, ila mbabititrilonio. Abongye babititrilonio, na shukuriye, niyesi mwambakana. Eshi londa, shina hono direct. Shukuriye, mwambakana, shukuriye, niyesi mwambakana. Hono direktor, msono le kadi misione, juzi, na hono ngora mbukanga mwenje. Ungora mbukanga mwenje abo washindiha kajaka kapablo waleze sizo manaki shahunu ngwamboka wa komori izwa komori wa hutajama de hila hambia ngwa hutajao maisha mema ya bora hena usiku na hunu hija tabwa ntsohole kabati hata ndogo ika umkomori ngushindo hanshinizo sani mana ya mori si ngwa mubiso mana mamet nam ze anomali zili yo harimu ntsi ya komori ngami d'accord nawe izo kweli ngabo problemu ya tsohole izo kweli mikado chabani amba rabo niomba ze kweli parce que miminga mndomyezi Mungu abotsira ujana bikanga mwanzo ali mamazali hata msumbunga hata msombakana no bana ali mamazali toze zinamna ze suvasio ili nsi ike bien ana na do mana ali yonga botsutsa ze ndo kusendele wenchi jabo kole shirika la mamwe soneleki kabatsi directeur ya batura suvasio hamade docteur ya kabana ezi jaji admission batura suvasio zinji kia sa utosha miliar na miliar chamizimu gambaka mboika tsevala bololola doko tsikaurini regina bekana kajuime emfuya fe ambe metsi après la mort ay metsi après la mort gambe kana rimka zero doko mimi ngamisayi am mbisombape habasatsi lokatela dimadisione
tirisoni wakala mu ikihar maham maha misimili ai mahamili maha mahamili ya tirisoni parce que kaja capable wa ile dawa ina ya jeleza ifoka chumkaza na bwende hamba capable ya unika komori mwenje katujio na komori kwa sababu mwenje vitfe na katina capacity ya ushinda wanike mwenje eh hama de helu wa hamba ze investisi mambali na baliza kufanisha wada honi yako zendela ah katujio ah ok katujio katujio kwa namna ze subvasio za kawenda parce que mama zale ka urumu no pujonia ye to mali saidia le dola sono le kili wa kumuroi sherma mwenje golewa nyam ze problemu zizidi zidi zaidi kesa utosha ya kutuka kwa kujibi wa parce que bangu sisi ram komor ra opposition ra yezi pia yem komor yeti mbuchini wala yeti mdarsa la mashem komor d'accord ya bodu sari sherma wa amerika mwa benze zuri zuri mbaudi wa donc wa komori garsa hao wazio hatuma opposition na wana isma opposition Rike renzi haino kati wajoka election so singara kukutsabwe bono kabwe Rike mareleteri maraba mejimwa na matrezege sha haruma rendereje haruma mpango wa hatu wa kususe votizinu mengoni ne shatsongeza ya opposition siko banu ye ulo anje banu de mkomori shatinda nyondo wa siasa mengoni neza nongo shatsongeza opposition amba kwa tuhenda yeseni Yaka ya juzi ya kahendesa ze voti ndo waliyo ya abu. Na ya bongo wa unesoka nekisha rebidi. Walashwa anipakema representa wa he opposition, wa he sosete civili, no wa he sirka lirendesa oleo. Sha wongo ambo kwa onruwa loo ya abu, onruwa pando jima, wa hezi. Ya bongo wa unokananga baduka aminifu, harumaze voti zija wa izu. Ne pa kestiyo, sila kubayo pande huu. Namnaje. Paske uko juzi liko na armaileksi yo, presida siel na guvurnora. Basi kikika na mbro heo, harumaze ni. Abo kikina mwenye baraka ba shout wale maopoza wale wahuru. Shawala, waombe wakijitamku wakubarika ngarandoa na maeleksyon. Wale waombe kwa tuenda, ya burju, wajombe na waombe kwa tuenda. Ujombe mba hindu yombi urubi. Eza leo kozi nkazifana na zila. Vala. Ya mwenge jabidike wale wa shawiri rangu ngezi kwa SNI kompoze. Wala shawiri na waombe kana azali katia legitifu. Katia legitimiti. Hai. Ihungu wambu katia legitimiti ordado wamba kana wadomu tarumu tena. Na waombe katia legitimu. Wamba katia legitimiti. Wambala azali alimamazali kati legitime holi ondao kati legitime holi ondao zoni namna wa revendique e opposition wamba kati legitime e hapo solution ndo tokandu amewende wati watsake wandu waja na kubali yani kabanu zinizo fanyiwa ikandu wako yosema kubali na ngwa wanu opposition wanu banunga kabonogo manama me tushida welewa wanu opposition lazima kaye opposition lazima kaye parce que kakaba tu opposition kakaba tinzi na lazima kama opposition Chama opposition wa utanankili, wa utiyo wa liyo wa ankili, yuzo na mna. Rikabani wa mehdi, siyo na watiti, ili sambia ka presida wala. Wakomurika hundi ka ume, sisi serserika opoza, kama opoza wa sambia. Wolewa, shakarja paru ima ramba yuzo, rambeza, yuzo sambia fanya kazo, leweka fanja wa fanja, siwa mba ye zilo mbizi badilo, sike njema. Shakarja ka upo, panu hansi. Pasuke lika wali wakabala gardi uparu menda. Ya wanu mdo choka wena, mbuka lumadea. Sambi. Ya kara iswa e dawula kaja paro hima mwa sersi kaja paro hima ya me integre ya tuwa sambe mguo hau ya mwabaka sambi chao hau ya mba chao hama li zambo ya mamazali shari sita hamili ya paswe mamazali ina resistance ngena hikma na palo hayo e dunia na ani ya kwe mna shoni wa fikri haya ngwelewe fasiri ya resistance kala sima upaki resistance Parce qu'il y a des gens qui sont à Daoula. Chaque homme n'a pas dit. Non, c'est des gens qui sont à Ok. Vanu mwana mame dem son wambika na vanu demokrasi tupula nsheo. Ngamele we hadisi. Narubake aruma ye madayari hati wandeze voti. Ani treze gengo no kanase normal. Ya hukana ye college electoral iparwa juzi. Gabajawa hibavira mwezi. Ya mwe date de depo. Ya he elimiti ya he depo. Heze kandachiri. Maudu mfano. Tutafe. Ngono kanabo. Ngabo nafasio kana nazinu voti. So fana neze voti za ima raisi. Ngabo nafasio kana mrapange mapareneri wa hae. Mrapange ze listi za hema mera. Mrapange izopi ya ngono kanabanu. Inutina mna yokana nwasa sanye sensu iri. Ili wanu fulani wabiri. Ani. Mimi izo tisa nuhambi ya mwana mamedi. Wanu wanure ma opposition rasi sirkali. Waka ujwaze datizinu pia na mnazi juka enda. Sha. Waka ujwaze datizinu pia na mnazi juka enda. Waka ujwaze kama hende haruma uchaguzi wa presida de republiki na uguvorner. Waka ujwaze datiza heze eleksyon legislative kwa jaka wajeni pia. Naam. Re sirkali re opposition. Kwa jaka wajeni. Mkwa hivyenze kwa jaka wajeni.
ya wakati wakawafanya nungo ulazimiki wafanya cha opposition kwa jaju wa ujitamka rahimu huwa heda ule jep ijapare ekoleji elektorali kawati mna tuka uona kana ngarujuko inda rama eleksyon legislativu kawati mna tuka elewa iso pia sika unu rangudu wakati mamazali yafanya pasa yafanya investiture wakumuru waka elewa kangarujuko inda ati haleva unu ngarujuko inda harimama ngarujuko inda rama eleksyon legislativu imana tukipanga hiyo eh shayuko hudumu voti ti opposition e hudumu voti de shayuko parambi lo pia kangara ndarama mbana ewa kama simba tu joka tu kangara mbana kangara ndarama ze election presidentielle na ze gouvernora kama tu kwa tu watu kwa tu kwa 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 elewa na reti ba kwa kwa kama siguri kama sana kwa hiyo ondoka wakajua kali ya madelio ama sasa ondoka bila zenu kupia Okay, maraba meji mwana matrezege maraba meji wangalizi watuku trezege wanu ekare ndo hamisi wanu wa siyasa mbali wanu ya ulindo endea voti tidanyi wanu wa siyasa ni irangi ya mkomori ze analizi rilo nizo ni upezo wa maturi wana waharumayeti inu hesa hatu ruku nrongo za husu voti hatinzi hatu amaya na nrongo za husu voti tukawa sirkali tuka opposition chamrungu isyo kanem komori wae hatinzi hatoma no utinzi futoma unu oja kanti harongozi inji de maisha madiro ya ukanalewo onikor wakati yara isikililu ya kaufara alishu hina majana maane azalida tende sami azalida tende ok na abaza ninde ya tende ya kaufashu hina maane na shuhina maranda naika 30 wakati huo ok saino abahari wa sulidaraja eka kutina zui ziraru kutuparsa 25 ya ntuhole ya gaba na mumbisoba biyo na mitakoro ya weko eran ya mkomori maudunga mjoko bala falsafa ndai vinyi wanru wa siyasa mwende mwameleze ya ukana nchori voti na yehe ni sangu tsoparo enda voti kontre rien katuna matori yale heba po kweli ngono kana ze voti sija wa izo wa komori ngwa tuko kubalize fikira za hani vanunga ngarimi yao nyesi mungu wakwa ude omdu ude tajiri shawana li mamazali si tajiri etajiri nyesi mungu hakale tu pisa wayamkuru Allah wallah haini wakati mtu zamba ka wonde tajiri rimea omnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala chati manada msili mamazali hakai mamazali wa umbani hamade mnara umba basi gari miyao omnyezi Mungu banu honraye horabo batika problem ya tsola rimati ni kamuka benze batika ta problem zeno kopia zike to suploma wa komori wayo waone haini shilo tabu shikai kamuka benze sisi ndo rumba na singa rongoza ni kor wa basau ndo ba rlemewa ministre de l'économie c'est pas normal yo carte cher matab gata jonda ba wakati ba tabu ya tsole jani tabu tsole le na sera ma carte de rama emergence zabahili le li no komor zabahili ministre de l'économie zero gozi tson jani sian kwezi wa komor ministre de l'économie nga murongozo na ni service de prix zero gozi lu rangu jani ta jonda ba rafanya ba hanso gouvernement nyumeni onrotso wona maruda rongo itso wandu wararu wanda wani walu haru me gouvernement wa mbunga shabalu problème haru metsi ministre de l'économie wonde wonde mndu commande ces produits locaux unike enikor wa commande ces produits locaux msi wa kapitaine ndu kufanya ho sabari na sirto hima sio na waziri we hanso wa langa bolu fanya mbango shabalu sana de nsendo na bino kuza sa tena mwana mama medi ba ndongo abo ni chelizi ka wa komori mndu akopua mndu akojana tsoli ya rahisi unu azali tumiti zambi ndiri hansi tsole toni majana marandaru holy core sambia jaipua toni majana marandaru na 10 za toni core ali mwanzo leo katafanya pesa za service nena mshimlo sambia yonde tsole hansi yo hajaipua ikaufashina majana marandaru wakati huo yui 30 wakati huo ni sambia ka ujafanye ya rigema commerce we onikeza risasi udadu hore tsole jehuza ngwa ivenza ndapo msona bekana imamwazali hatsenzi basa ukera ngwale okay tsuhole haisisi ikara hisi hajai heza ika shivina majana marandaru wakati wakawa university de comore yeye heza leondo ah de manche namna lio banunga bu crise mondiale arma dunia kamili ngabo crise c'est comme ça dans la vie ngabo crise mondiale arma dunia kamili ya bula simezi ruzi pale shana tsukaya umwe na tsukaya okaka mkomori kwambe ewe ebanungu ambwe zwizira ruya hejuna ya tsole asisi karja futia dio tsikazwizira ruzondabo vanu mndu hulo tsole vanu inde mena bakana komori ketsina ndo itarumu forso de londra komori ya hatu ketsujia ya metrize zero kozinu kabanu komori ketsula dimu ya hamla ama mndu wa mombe makomersa wa huwa liyo harmen sinu wa huzen tsole nambo kondwa nzao
bahem kom bahem titi ngolo harange hapwem titi sinima hesho hamuliza haranzu ziran sole sole gaba c'est pas ça c'est pas normal kayo jo e gouvernement jo tamani wafanje holi hondo msaje jawa beuli watu jo jibio kayo e gouvernement rege zihadar warege zihadar bas mikrana ujari shena mnainu wanu hata sirlonda ugar tabioni zelo kuzimu sida tunolo kinyume nasi hata sirlonda ukartuchili wazema vabia ni wadufanshia ukakena ukiri kena mnainu imkomori utina imkomori ujukana rashi yamu de mainu yale imkomori ujukana jimiri frahonde vese kia ntuholi ya rumi yezo ni zono rajombi ya duwa Chatuka leo mi mitre zengen lo hazini na mjushena hule vensenki na mjushena hule karto lebe simati ba yule uti hazini kala hula bahino ala no sijawu ngar shemele o jimlifu wa heni koro wametele pake okay wametele pake haharaka manu wa komori wa hunde tsohole kwa tuna tsohole wa dimisione weza upia na hunde misidele konomi uja director wa heni koro no karna uja rakena mnainu wambu wafanya jajuna hidi wata wende zao exactoma ngoko turende kakabati ngozi fanshi yao ngoko turende dimisione wenzao kakwati zikiriu izo namna wanu narelewe zenu kuzinu izo ni uzamba kado zinji amrudi zirejeze katrofu wao hausa nifo ni wamba kam ustarabu harma dunia ya utushida zenu kuzinu buamedi utushida tote telefoni inu ya karengi ya menya wamba kantina ushida buamedi zingarao unke mbujo shida fanyi izo di namna udi namna ustarabu harma nsi ida na ustarabu harma dunia ya kaku unkwa imba inu uifanya kutushida ufanya bahimru rejizemu inyi abo amtsona bekane zaidi ka ni mazo mana mlio rangu de ma ministry plan rangu de ma director general rangu de ma SG kamtsina technicité ya ushida memoirize hamadi pro di loco itsafa woni wa komori hamadi tsukode satera kamtshinda namdibi sone mukondo jindese kana ushirike namna inu okay maraba mechi mimi komori hamadi wa komori watabia wa mimi mwamtabio bangu okay. Kana ujirike namna inu maraba mechi kwa kitreza kimro serikali hapo kana ujua no mika mwambweze kweli mitsino raji na dugo jamba kana hapo ndo zano kutuva bia pia no nga mwambwezi ndo halatu ezilo na problem za zirigle parce que mimi ndo wanzo alimamazale msubiti zambe ni anza alimamazale hapo mimi tuta du plan kwa shando kuzama fititu na tamana parce que president zalingu toze monopoli ile wa komori wa sherma hawa amani nga watu zanzezi ondo sherma amani Wachungutsa tu sherma mseto wakimataji limra ketaji harima muda tsindaru uno mengo tsa ka miliarde na fonctionnaire wa daula ikakatajiri kukatajiri commerçant okay tratege na rilawe iho rinji haruma le bavula hanyu lamba jini usikwa jana mzimba hafanya conference de presse da ene partie ha he yamba o le paris ya ukanaze voti zijawo hizo ni wandu mshangira wazalika mna hunda vanu mbire haruma le bavula mbajini manesa jipanga lenu warwa hahe ubehuma depite wa hahe na he hamtore yani kamna hunda vanu mbire ze voti zijawo we mwana mbajini e baba nukwele mbajini la ze mvuzilo na mzimba nu warwa hahe kamjoka hunda vanu mbire mimi iso tsa unambe tsa unambe mwana mameti kabanu hanyo kalo hamba wanu hanyo kalo hamba Voilà, en fait, quelqu'un, on a vu la Faridi Soufa, on a dit, on a dit, Na tena yu haidaindo ya ukana yu na mtawe nyo andwa serse. Nguli wangu mbotuwa zabari. Kisiasa, fasile ukana kisiasa. Sangu metrize tere para poro ya hanyu. Raboje. Enyi edalilu mlo niyo mjoka humshinanda hii. Sisi. Ewa, edalilu mjoka humshinanda mzimba. Ebanu, sisi rakara tujua wendo. Sika tujua wendo, haruma ewa hatu. Shangaru jokana. Nga tujua zambi baruka kisiramu. Chakaru joka nganabuka mzimba timu rutore yarume babu ya ngongo hizo ndabo mzimba ula ka député kushia barishwa baisho ka president de la république anoi ndu nganabo hawo hani ndu nganabo hawo yaka ushina na mroha hanyu amshindi anu zele kisozidi yo haba sign ndu nganabo hawo na rilewe mzimba gena dembeli banga mina kurani na mina kapashia mzimba gya ngene na masuri na fulani e kama mzimba hada shidi masuri hapo mshidi dembeni Shami nga misuri kano hushida Kurani, nga misuri mnasepte tuidi, kano hushida Kurani, sabari, hushida Kurani, sabari, kano hushida Kurani, yoga mrengo miadi, mara ya wale mewa hatabu. Karjahara upande uu, bano mkumori ya na haki, mkumori ya lemewa paswe, ili amba hindu ya lathimi ya le kaiti, zo neza kweli. Shangaru mboduwa sabari, naru mboduwa sabadili, insha Allah ta'am, karu mboduwa sabadili, wakumororo hunde, haini mba hindu ilo harumatabu, ilo tabu, ikai kamu wabenzendezi duwaru mbao.
Maraba menji mwana nyasi Trezeguet seru wasuili haruma kiasi ya dakika mwongo miraru za kubabu mpango nguwenda una utinza roho. He, kabla rejenda na ukaza kifo mpango wa hatu unu, eba mruja ja Trezeguet ne hawa ya siyasevu miyawe nti ni mashangaza ya liyo yanu ya he zevoti zijawo hizo eba shababi mkomori mleo ikawedeja imatuya hesali sobuha ngojoko umwambia nrongo hindi nivanu kabla rejaba yompango mfano kiwasuya mimi kwa mbe mkomori kabla mimi shababi vangu mimi shababi mishababi vangu jabuke oma shababi shangarida yu kwa kumori mashababi silejezi narizingare ni wanikeze domana pia rijuka waendelea onro hangwele lona hii shamkomora sidikurashe bamduka dole mwana mzo hizo wambolela mheri aminezi ni watu endelea aminezi ni wanikeze domana wabali onro wabali nai shakar aminika waharenda wabu waharenda wabu 2016 hata lewa kumori kwa tura ntu shemeza nungu tura ambari mwahenti wena rabu yabu 2016 yabu wanu mkumori narelewe kabanu mkumori kawure ndo ajema jana mduka tushile mia sate atuhuri lazima hakabanu kusida mdare mjema miezi mu walubwa metu hende bwana ma ngamina ngama journalisti wenji woko uni hutajana na rongo arimaze media zao wale wanjaparo jaili wahini wakati na janadi shatika tikana wandu bikao waka alondo sabikiwa dako doko na kubaliani kama ngwa medi kama ngarimia unitachiri itachiri mnyezi Mungu jor saide kama benza shaizo nsa wana bibwa medi mwana mamedi mkekleri welewe kam komori na lamuheri wanike zedo mana wende sendwa wende sana shakara amino bosi ndela wabo kazeno kwa jobadi la joka normal kajoka tuva bia kama benza Shaminga mabuka mwa benze sibondo jina dunga mbaka nangacho ano ninga mabuka mwa benze paske ngam mjo keta jiri mwezi mwisha tsela mama zali imamo etajiri mwezi mu shai mama zali tajiri tajiri mwezi mu ndo miona dwali mama zali ya al mama zali ya miona e ya msibalo nizo mwezi mwa msizike zaidi wakomori waone marunda hizo ndizo miao si wa roha shaka tujara gambe ndo kusema fiti tuna tamana wakomori doko ngara shimile wabano hujimli fo ipe place ko mabiye na sababu mli harmo na dafu e ma kandida wa hanwa jo sungulo na mwalakini ye ama mdu afa Mwambi yeze toma nandu wani waribwa. Ka depite nge na toma nandu. Ardilele ukeba ni ma depite wale chidu wale huu. Ima depite wale wakana toma nandu wakana toko chidu. Hawkaba nu hale mruju wa mdea bela depite wakana. Wanu hende harima siriko tisu ya he. Hende ya bakana barangari sauri ndu wa isima. Hende hawa isima wale koli. Shima depite wapa hawa ndu wa ufotilu wa iso namna. Ani yoko cha sashi sashi. Yuhu haziku. Pasku ndu wa futise duwa sa hebe e daula ya komora. Shai depite wale watirika zeba hanu. Nasikar aminu ke komori ke tu pepe ya kamu kapeni sisi kwa rumba. Doko mimi ma ministry wa duba wana mabe. Ni ungo mmoja zaidi. Bakari mfulana. Vrema se. Wale waziri wa. Bakari mfulana. Wa homsomo. Ministry wa homsomo. Kamu mtoso. Kudi mtoso sisi. Haruma daraja. Kasi ungo wa kontu ni mjezi mbona zaidi. Enda zi. Anu mkomori kapeni zafu ikangu fanya halati ya parisi watu ambake mdoe mwini. Ata haba hanga baada fanya transferu ho aruma ya mafundi. Kushia mwana mame. Tuze mafundi wafanya kwa SNDK mafundi wafanya conference to press wambe madai ya hanga baada fanya liwa. Na unungo tuambe waziri wa home soko. Wala, wale ngo na paskwe zile kwa liza tuka ilugali. Na le kwa liza wamba wadhulu mlo wabe lwa zile kwa liza hawa vachika haki. Kachaka ilugali. Asha wafanya wende mahakama wa hundru. Zile kwa liza wa hundru wa mbele laduma zile kwa liza wazimulwa. Kachaka sarasimishia kachaka na agro. Na unungo wa mungo mshukurio. Mwana mame. Namu. Tako. Okay. Zile kwa li kachaka haramuwa vwanya normal. Okay. Sikana ukungi. Paskwe kachaka timu zima sharti za kile kwa. Hazitowa. Paskwe wala fundi mle kwa ya mungu juo. Hananina we. Ya wazitowa. Yabu, zila nungu zalike na sharia. Hukama ni shangamize tinubo mwana mamedi. Tiwambia kana. Ikawe mwana amedu ni hibia telo zamba. Laba langu na minawe. Paske, tisa, ewe mwana koni hibia hindi. Doku mkumori hanzado sasa nyiwa ya redwa nai. Hala uredwa zema. Zitabilia za kanaza rekodi. Zatukana biyone kipe. Kajaka biyone kipe. Shasika rekodi za msajacha. Haziba ya. Elisepu hata haba hakejalekeziwa. Nono ilagelu ziwa. Yonde ya daula. Ushia mwana mamedi. Mwambukana ezilombiga tuba jilaza keje. Mguna anzi. Inshallah. Garimiyo mnyezi mngwarasaidi ya Allah. Yarnike ushenzi ya saidi ye. Mwazali mnyezi kama mnike mfulaire famiaire wanaire asi. Ramduka divoni. Ize uje. Ani ze ambisio ya zitanziani ze wasole kama mwabenzi. Wakumuruwa hiyo. Wala wa harumaze tabu kama mwabenzi. Izo njizuruomba wa sonro. Haman rabu. Haman onrajinal Hukabani mimi, mitia li mamazali leo. Wakumura tujo, baga bwa rafiki kabala mi mamazali leo gari nina hezi. Aa, mide mfanayi mkanayi. Okay. Hukarangu 2001, na mida bina mamazali. Mitia li mamazali leo.
وجوجيني كبالانغو وصف الاول نوكسو في الاول بوكا تجوغيسا شاكر جوكانا ميمي دو جوكانا يماودو كاكاتينا يزي وانغو جو بروفيتي لو وارانغيزي وارانغيزي دو وارانغيزي زي ماتابو انزاو ماودو ريكي دان لوبوزيسيون انزاو مامبو بانو واندو والوندا ونا رايس ازالي لو وانغو بروفيتيو غابو وانوجي Amando, Amando. And still submitting the Bam. Marabam, Marabam, come to Jua. Okay. Car, Labo, Wangua. Scarjazu, one was self bound on the self, Cartina diplom. Shari Dung Pasquisu on Rasiasa. Rasuma politic in whom I decided on why. Warambia come to Zingaranda from Zingaraza Quedi. Basil Lemna Fanya Zingara, Limazali, Cardinal Prompulia. At a self of Zia. Karena ujuari badilo mundur teura teura rambe gauche droite. Nangar joka kabo gauche kabo droite. Ah amalo na jina. Leongo joka bleu maudo ke noir. Non. Si las. Si serse hata Israel vidjo fusi. Pourquoi karena ujua si gasi ama de soala. Hoke soala ngela dimu ri soala nemna ko dela dimu. Ho soala ntano za usiku. Ngar so soala ngar soali yu. Kar jambe serse te de soala. Ah ah. E soala yu atende. Ni sallallahu alaihi wasallam. Shangari mbeoka na sisi kerana uparo puli partia hatu. Apo ngena rendo nai na rendo ando si wandu wa serse si tinde majaleo. Kari zamba ho. Na sika subutili zambi vano. Kaini tujo tsaanga. Na kira di ya pulezi la kilenza. Hai tujo tena msangu ha. Mambo ze votisi ja wezo si do tsaanga abo shaheshi hamaji. Ayu yuse komsa. Ukekaja tola nila iso azali. Nyuzamba mara zinji na nyinyo waranga mwe hansi. Ayu kuransi. Ok. Kwa mwabu mwana mametika. Hai ni mtujo jana funfu safara leo karna mba nafasi. Utujo remeda ira kana hulu mkate. Baisha tiji. Wallahi nadhi. Utujo remeda ira kana hulu mkate. Na kene. Na kene. Baisha tiji. Baisha tiji udole ala zahabu hao. Kana ukakore. Kana ukabiero konduze. Na ke makini. Na ke suye. Kamido uzambo mitereza gini. Anga wina ushahidi wa hizi nguo. Shanga mina ushahidi nzamba wana kaini mbujo tsungulwa. Ikaleba vule kwa jamse zise. Kaini ndo vititi alo niyo mbujo nzahi. Akaunti una mji. Ni parti na parti election voti. E manambo politiki ufanyi hazi uramene bavu ya hao. Ikakuja sezi swa rume bavu ya hao hu kuja fanya mbano kwa rume bavu ya hao. Na bongela sema huko ngori gari. Shemelea hamumhu ka ima ministri wekao duare nazo do manale wonosko masiwa lonaze la kileza nsi. Kairi wa basa ukengo hiba. Wa Komori wa unanyora haswa de ministre wa ministre de l'économie ni service de prix gari shukuria ne mananyasi o api yesi ngo ni kechida haraka bam wa Komori wa ngitsukuri haraka kamwa benze bazo dzirumbao ili wa ndo leo har mazenzaya ni wa kam Komori anza maelena rovi na sikar jo ka zaidi ndo vingio mihogo ngio ngwa ibenza shau kwa Komori anza maele ana rovi na mhogo abo gepcho chiliwa mananyasi suki watu muheshimiwa teknisi kwa kujoka ngawe teknisi tena ndo jina garjoka leda hola nikor go tshila uli hezeka ngwanzo apo gari miao da unondwa hudunga dingoni gari miao mnyezi mungu arsa ya usaidie miao mnyezi mungu usaidie ya usaidie wa komoro wa lawe harma zeta buza nsohole kama wenze zo dizorombao emwa he daula ni mama zali mnyezi mungu mike mvuna biswara mnyezi mungu arike ushinzi e mababu yatu pia kama wenze rende avec succès mnyezi mungu arsa uli joka na khairi ni masiwa mnyezi mungu atukuze Komor mnyezi mungu atukuze Nzwane tukuze Mali ya tukuze Komor wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh marhaba mjimo na nyasi 3 sekunde